cha watu, awe anampenda ama hampendi, wewe jua mke wa mtu ni sumu tu. Kwa hivyo usitumie cheo chako kama fimbo ya kuwachapia wake za watu. Siku yakikufika, cheo hakitakusaidia, utajuta kwa nini ulikubali cheo hicho. Usitumie uhensamu wako kama fimbo ya kuchapia wake za watu wanaopagawa na mahensam. Siku kikikufika, utajuta kuzaliwa hensam. Usitumie urafiki wako kama fimbo ya kuchapia wake za rafiki zako waliokosa adabu. Siku yakikufika, urafiki ndio utarahisisha kifo chako. Usitumie umaskini wa mwanaume mwenzako kumchapa mke wake. Siku akigundua, utaelewa hakuna maskini dhaifu mbele ya mke wake. Usitumie uchawi kama fimbo ya kuchapia wake za watu. Siku yakikufika, utaelewa kwa nini mchawi haagizi tembele, anaagiza kuku mweupe. Usitumie nyota ya kupendwa kama fimbo ya kuchapia wake za watu. Bwana we, siku yakikufika utaelewa si kila nyota ni njema, nyota nyingine ni majaribu. Usitumie ubizi wa kazi wa mwanaume mwenzako kama fimbo ya kumchapia mke wake. Akigundua, atakuwa bize na wewe mpaka akufinyange upya. Shauri lako. Usitumie ugonjwa wa mwanaume mwenzako kama fimbo ya kumchapia mke wake. Akigundua, atakutia ugonjwa wa kudumu. Nikukumbushe tu kwamba mtaani kuna wahuni, ukiwapa Laki1 tu wanakutia kilema cha kudumu. Usitumie uzuri wa mke wa jamaa yako kama fimbo ya kumchapia mke wake. Hii ni mbaya sana. Kisa tu umesikia kuwa mke mzuri ni sawa na kulima miwa karibu na shule ya msingi. Kama unadhani mke wa mtu ni mua, kakate kautafune na uone kama utaumeza. Usitumie udhaifu wa nguvu za kiume za mwanaume mwenzako kama fimbo ya kumchapia mke wake. Yakikukuta, utajilaumu kwa nini ulizaliwa na mijiguvu mingi ya kiume. Usitumie gari lako kama fimbo ya kuwachapia wake za watu wanaoshobokea vijilifti. Siku ukikamatwa, utajuta kwa nini ulinunua hilo gari na kutamba nalo mtaani. Usitumie umbo la gym kama fimbo ya kuwachapia wake za watu wanaopagawa na kudata na vifua vipana na matumbo ya kukata. Siku ukikamatwa, utajuta kwa nini uliwekeza gym kujenga mwili wako. Usitumie kitengo chako cha usaili kama fimbo ya kuwachapia wake za watu wanaokuja kuomba kazi. Unawapa maswali magumu ili wakuhonge rushwa ya ngono. Siku yakikukuta, utajilaumu kupewa kitengo hicho. Usitumie kitengo chako cha kutoa mikopo kwa wajasiriamali kwa wanawake kama fimbo ya kuwachapia wake za watu wanaotaka mikopo. Siku likibumburuka jambo, utajilaumu kwa nini ulikubali kitengo hicho. Na wewe dereva bodaboda, usitumie nafasi yako kama fimbo ya kuwachapia wake za watu wanaopenda kamseleleko. Ukikamatwa, unaweza usiendeshe bodaboda maisha yako yote mzee. Usitumie ufundi wako wa kutongoza kama bahati ya kutembea na wake za watu. Kwanza, kutongoza wake za watu na kukubaliwa sio bahati, ni balaa. Muombe sana Mungu akuepushe, maana majuto ni mjukuu. Acha tabia za kuwa na mahusiano na wake za watu, maana safari moja huanzisha nyingine. Kutembea na wake za watu kuna laana pia. Maadili yako hayawezi kukaa kwenye mstari kama unashare penzi na mwanaume mwenzako. Huko mikosi ni mingi. Sasa basi, chagua kitabu kimoja na lipitima cha watu, awe anampenda ama hampendi, wewe jua mke wa mtu ni sumu tu. Kwa hivyo usitumie cheo chako kama fimbo ya kuwachapia wake za watu. Siku yakikufika, cheo hakitakusaidia, utajuta kwa nini ulikubali cheo hicho. Usitumie uhensamu wako kama fimbo ya kuchapia wake za watu wanaopagawa na mahensam. Siku kikikufika, utajuta kuzaliwa hensam. Usitumie urafiki wako kama fimbo ya kuchapia wake za rafiki zako waliokosa adabu. Siku yakikufika, urafiki ndio utarahisisha kifo chako. Usitumie umaskini wa mwanaume mwenzako kumchapa mke wake. Siku akigundua, utaelewa hakuna maskini dhaifu mbele ya mke wake. Usitumie uchawi kama fimbo ya kuchapia wake za watu. Siku yakikufika, utaelewa kwa nini mchawi haagizi tembele.